50 50 au 50 25. Ela tumebeba mwenyekiti. Au umeliwa? Pole sana. Pole sana. Kwa mtaji wa nini? Kwa nguo. Unauzia wapi nguo? Karume. Kaja mtaji kwenye Kanyunyu John. Kanyunyu John. Kanyunyu John. Bora mpango ya kike. Bora mpango ya kike. Kwa ajili ya mama ya Yanga. Kwa ajili ya mama ya Yanga. Pole sana. Unashabiki wazi wale kwa zizi. Lakini Simon Msumba msenge. Pole. Na marefa wa marefa tangu wanaingia tunajua kabisa. JFF yangalie isiwe na kurupuka marefa kama yao wanatajwa kabla ya. Sasa refa kafanyaje? Sasa wajatajwa wiki nzima wewe uone hapo kuna kitu. Kitu gani? Kitu gani? Bora refa alipaka nje kwa mchezaji wa Simba hilo hujaliona?